Tena ni jioni njema basi tu, imeonekana siku ya leo na ni mimi ripota wenu ambaye anajulikana kama Kaka. Wakati wote tunakuletea ama tunaweza tunukia vikundi huku Kenya, tukitembea tunapatana na vikundi mingi, na leo tuko kitongoji cha Mathare ambapo leo tutatunukia kikundi moja kwa lugha ya mtaa wanasema mita moja. Kwa hivyo bila kupoteza wakati wa watazamaji, hata sitaki kupoteza masaa yenu, tafadhali tuweze kukutana kikundi chetu. Mabibi na wangwana, warefu kwa wanono, tafadhali kikundi ndio hichi. Mwenyekiti nani? Habari ya vijana? Asanteni sana, wacha nikae hapa na nyinyi hapa. Asante sana. Ndio hiyo tena, ripota wenyu ndio hii kikundi. Mwenyekiti nani hapa? Mwenyekiti yako. Mwenyekiti. Mwenyekiti. Tafadhali kuja mwenyekiti, tuambie jina lako tafadhali, na utuambie ni vipi ama ni wapi mnafanya nini kama kikundi katika mtaa wenu. Okay, so kwa jina najulikana kama Aliyemsumbua. Na grupi yetu tunafanyanga vitu mingi mtaa, kawo shiko, mabutukola wako ndio huyu hapa. Alafu bado tuko na assistant chairman hapa anaweza bonga kidogo. Asanteni sana. Thank you very much. Hata tukikuja kidogo tu watazamaji tukitaka tu kupata kitu tu ambao watu wanasema imagination. Yeah. Ukipata mita moja unaweza fanyia nini kama mimi, wewe? Mita moja mimi. Wewe kama mwenyekiti. Okay, mimi naweza nunua kwanza shamba mimi. Alafu niseme ni bei manduzi kadhaa hapo za mtaa za Kurok tu mtaa. Asante sana, huyu alikuwa mwenyekiti. Hebu tuende tuulize wawili. Ukipata mita moja kama wewe individual, hivyo ndo watu wanasema ki uzunguni, unaweza fanya nini? Mimi kama chizo Mathare, nauliza hiyo mita kwanza iko sahihi? Nauliza ukipata utafanya nini? Kitu ya kwanza naweza fanya, yes. Mimi kwanza nanunua shamba kwanza tano. Hizo ni eka 10-10. Then sasa nikuja sana nitafute mayouth kama hao wanahangaika hapa mtaani. Niwapatie kila mtu basi moja moja. Alafu baada hapo niwatafutie na wangangeo sika moja kwa moja. Unajua ni mangeo. Lakini sio Mathare ni mita moja. Asante sana. Hebu tusikize ukipata mita moja mwenzangu, alafu ndio tuweze kumaliza kutamatisha hii shughuli. Ukipata mita moja kama wewe unaweza fanyia nini? Mita moja. Nika Afrika. Upate mita moja. Kitu ya kwanza ndiye ndudhi ya pache RTR nikimeneo Didiani Beach wiki mbili nizoze, alafu nikuje kuinvest kwa biashara yangu. Asante sana, huyu alikuwa Fraka. Hakuna mwingine. Ukipata mita moja unajulikana kama nani? Na mimi ni Thomas. Unasema mita moja? Yes, mita moja. Kwanza Diani peke yangu. Diani maji ama nafikiria peke yangu, lakini ninajua mimi naweza ku naweza pata ukimwi. Wasichana na wamama, Mungu anisamee. Mungu anisamee. Mimi naweza sherehe. Hata kuna nanunua ghorofa imejengwa na jenga huko juu. Kila mtu kuna balkoni yake huko juu, sifike. Huko ni kwangu kwa sherehe na wamama. Asante sana. Huyu alikuwa MEPS. Huyu alikuwa MEPU. Kwa lugha ya Kiswahili. Na nikikumbusha watazamaji, tuko kitongoji duni hapa. Nimebeba pia MEPU yangu hapa. Mnaweza angalia. MEPU yangu hapa, tuko hapa sasa. Na kwa hivyo tunasema ya kwamba bila kupoteza wakati, watazamaji wamekuwa kitazama, wanataka kuona vikundi mtaani wamepewa mita moja. Basi bila kupoteza wakati, mwanzilishi wangu Mwelekezi, nipe hiyo mita moja tuweze kutunukia kikundi. Ndio hii mita moja. Mita moja. Mita moja wamejishindia mita moja. Lakini hii ni mita moja. Nikipata mita moja naekewa na kijiji maji. Ndio hiyo mita moja. Naweza kutumia vijana generation yetu mtaani. Viwanja hata kama ni nyumba tutanunua. Asante sana watazamaji, ndio vijana wamepata mita yao. Wanachama sima. Umetupima kama askari nguru. Kata hiyo.